maandamano nchini kote. Wito huu unajiri siku chache tu kabla ya mkutano wa adhara uliotangazwa na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kufanyika katika uwanja wa Kamkunji jijini Nairobi. Hebu natupate taarifa hiyo. Viongozi wote bila kuzingatia msimamo wao wa kisiasa wamehimizwa kufanya kazi kwa pamoja ili kujenga nchi na uchumi unaoendelea kuzorota na kuondoa siasa za ukabila. Hatungetaka kurudi nyuma. Tuanze kubeba watoto tukikimbia. Mali yetu ikiharibiwa bila sababu. Tungeomba wana Azimio ya kwamba kuna sheria. Ambapo kuna shida wafuate sheria. Sisi hatutaki umwagikaji wa damu tena katika taifa letu. Tunaomba amani. Peter Tena, kiongozi wa shirika la wakimbizi, amesema kuwa hatua ya kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga ya kufanya maandamano sio njia bora ya kushinikiza uwajibikaji wa serikali. We don't want any more such things until 2027. We don't want, and we say categorically that we as IDPs who faced this problem in the year 2007, we don't want these mass actions anymore. Aidha, wameiomba serikali kukamilisha mchakato wa kuwapa makazi mapya na ulipaji fidia kwa baadhi ya wanachama wao walioachwa nje ya mpango huo. On 27th March 2015, the government had also allocated about 10 billion. And the 10 billion, they are still intact. So we request the Kenya Kwanza government to release that amount of money for our resettlement. Kwa upande mwingine, mjumbe wa muungano huo Ruth Wanjera amesema waliohamia kwenye ardhi iliyonunuliwa na serikali hawajaweza kuitumia kwani ugawaji wa ardhi hiyo ulitatizwa na kesi zilizoko mahakamani. Fedha ziko, zilitengwa kitambo, zimekaa kwa treasury. Tungeomba serikali ya Kenya Kwanza waharakishe huu mpango isije ikafika tarehe 30 tuambiwe jambo tofauti. Nam, kinara wa ODM Raila Odinga amekashifu vikali hatua ya Rais William Ruto kuwasimamisha kazi makamishana wane wa IBC. Raila alidai kuwa Ruto ana nia ya kuwateua makamishana wapya watakaosimamia uchaguzi huu ujao. Hiyo ni Ketani.